Simunajua? Mambo ya kuku. Ati Musa analisha kuku, anataka kuchinja. Yeye anatotoa, anachukua mahindi, sio? Alafu anasema kut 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 kut. Si kuku anakimbia. Anarushiwa mahindi. Kuku anasema, "Oh, leo hii jamani mkarimu zaidi." Amelikumbuka. Je, ajui ya kwamba wewe shabaha yako sio kumlisha. Shabaha yako ni kitoweo, sio? Akija karibu namna hii ananaswa. Unasikia kwe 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 kwe.